Yes. Each one to buy this car. This car is for teachers actually. Walimu kama Mr. Ngure example. Okay, it has been facelifted. It's a Land Cruiser. Jini model gani, but it's an old model. Walimu gari, kuna daylight running lamps. Kuna fog lights hapa hivi. The rims are just exclusive for madres, nini, kwenda kukutembea kama ngumu ngumu, the terrains, the rims, piers, kofiti. Then back to the side mirror. Gari imeweza mpaka the side mirror has indicators. Na pia naunga na speed sensor. Come back here. This car has been modified by Marsh Autos. It even has a spoiler, double spoiler. There is hapa. Hii gari iko exclusively made for Mr. Ngure. Akitaka kununua hala atumie. Tuongee moja kwa moja mimi na wewe tuone tutafanya je biashara. Na mkumbuke kama mnafaa kunibaia gari yangu. Kuja huku. The car just keeps laughing. But for now,